Simama, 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 simama. Apa, simama, simama. Semera. Aku bawa. Si wazee wako na kina mama wako na vijana wako, hiyo ni thibitisho kwamba hii project ambayo leo tumekuja kuifungua rasmi ni project muhimu sana. Hiyo hospitali ni muhimu sana kwa mahitaji ya matibabu wa watu wetu wa hapa. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi mnapenda maendeleo. Mngekuwa watu wale hawapendi maendeleo, ni wachache tu ndio wangekuja hapa kutusikiza. Namshukuru mheshimiwa Wanzime ambayo tunafanya naye kwa serikali kule juu, yeye anawakilisha watu wa eneo hili pamoja na wale tuko nao hapa kwa ile kazi na bidii wanafanya. Leo tumekuja kuzindua, tumekuja to officially open Wangirabose Dispensary. Nataka kuhakikishia nyinyi wapendwa wetu hapa, this dispensary will work, this dispensary will grow, and this dispensary will serve all of us. Hata mimi nitakuja tu siku moja nitafute matibabu hapa. Unajua mimi, sisi viongozi ni binadamu kama wale wako hapa wote. Tunapata malaria, tunaugua na tunahitaji matibabu. So one of these fine days, wewe ambayo tumekuweka hapa utusimamie, wewe utashtukia tu DJ amefika hapa, utashtukia tu waziri Dr. Samburu amepitia hapa, yeye ni wa hapa pia. Na utashtukia tu mheshimiwa MCA kutoka sehemu fulani amepitia hapa, alafu tuone vile wananchi wetu wanahudumiwa wakifika hapa. Bila ngoja ni kushukuru sana kwa sababu mambo ya afya iko ajenda kubwa katika manifesto yako na administration yako ya county. Na kwa niaba ya hao watu wa Kuria, Your Excellency, out of the 16 dispensaries unafungua kwa hizi zimepangiwa, ile eneo la Kuria umeipatia dispensary already 5 za ambazo zinaenda kufunguliwa. Hapo Kuria kimaragambe. Nimeingia na wewe ukaingia. Ilikuwa imejengwa lakini hakuna kitu yote ndani. Kwa ile kazi ya community project, ile ambayo tunauliza wewe MCA unataka kupeleka wapi? Ile hospitali iko tayari. Unapeleka wapi? Nikaleta hapa. Hizo vitu zote umeona hapo, vitanda, nini na nini, nilisema ikuje Wangirabose. Imalize ufunguliwe. Unasema nini? Leo niliuliza na ofisi ya governor. Ofisi ya governor wale watu wanafanya chini yake waliniuliza. Nikasema Wangirabose itangulia kwa sababu imeisha. Kitu inabaki huko ni vitanda, madawa na kila kitu inahitaji kwa wafanyikazi, tukamaliza hiyo. Ndio maana tumekaa hapa leo.